una pesa? Mara likula jiwe la mdomo. Shanga nani ukanipiga? Sasa sauti nasikika kutoka pondo pili. Watu wote wakakaa mbali. Kuna jamani mlala hoi tu melalala kizembezembe. Kampiga mbabe jabali la mdomo. Kibondelele. Haya. Wakaenda pali mara moja na upesi. Jamani anajionyesha hata ogopi. Kalala bado usingizi. We mpuzu unanipiga mimi? Na kamba potea. Potea. Bubu we. Nani bubu? Mimi bubu. Si mkona kutukana hivyo. Kavunjwa kwanza mkono. Alirushwa. Kibo. Mzee mkubwa akasimama tena. We mpuzu unanipiga mimi, unanifahamu mimi ni nani? Mimi ni kiongozi wa genge la X genge. Akapiga ukunga kuongeza kikosi. Kikosi kinatakiwa kiongezeke zaidi. Watu waliposikia kikosi cha X kinaongezeka, wakajua kwa shule pevu. Kila mtu anatafuta mlango wa kupitia. Wana milango wakafunga, wenye biashara zao wakafunga, maana anajua muda si mrefu kivumbi kitatimka hapa babalai. Akapata habari mkuu wa kigenge kwamba kuna jamaa mmoja analeta ukaidi. Alikuwa na lamba spaghetti mahali ndio amemaliza malizo wakati huo. Bonge la Nyamera. Anataka kujua ni nani sasa huyo mbaye anataka kuona kinyume naye. Kikosi kikaongezeka mzee, unatumiaga bishoka. Kikosi cha shoka mzee. Basi mbabe nakwenda. Ipicha ni balaa tupu utapenda. Wala unaopenda mkongorongoto roro. Hapo utafurahi. Sasa mkuu huyu hapa amenipiga. Huyu ndo amenipiga. Afu jamaa bado amelala zake usingizi. Akambasi hakunaga hata mtu wote anagusa hata mbwa wa hili genge. Katema mate. Futobang? X gang. Genge la X. Baixin huo huo yang min. Bushi. Unanyenyesa raia kuchukua ushuru kwa nguvu. Shishma. Kwanza nyini kina nani? Shalada. Bwana kaona na kibura katoa amri ya wawe. Muweni huyu. Muweni! Kaja wa kwanza. He! Rusha shoka shoka kakamatwa. Ipiwa. Ikapita pomzi. Chok. Boss, kikosi karusu ilete mashamri. Chikishie shuli sasa hapa. Hey. Uchalia na mwita Zing Hao. Kibo. Doz. Kamkuta mkubwa.